Hello. Ni aje Jojo? Fiti Jo bro. Alafu ile mambo yetu Jo rada ni gani? Usikii ndio anapata tamaziwa Jo nda kutumia. Jo mori wangu mniweka na unajua mambo yangu ni ngumu. Changamka changamka Jo mzee. Nanang'ang'ana mzee yaenda kutumia. Sawa Jo lakini Jo usiniweke hivyo sana. Fiti Jo bro. Aje umechapa hivi. Mambo yamekukalia, nione kwa nini ajui nifanye nini. Sina hata forms kuhivi. Wewe ni boy, fogo unalia msoto. Kuja mboka. Mimi ngusi. Au daishi kufuata mashida. Bana.